Ewa ne mie siwezi vumilia. Mie siwezi kuvumilia kwa maisha yenye mimi niko na kalamu hapa. Bwana wangu, unasema kila siku azivumilia wakati kila siku problem ni wewe peke. Mimi nakuwa kavu, mimi niko na kuvumilia mba kalo vyo shilebe. Ah, bwana wangu, mimi nachoka, nachoka kila siku ni wewe peke tu uko unanisumbua. Yaani unachoka? Ah, mimi nachoka. Wewe unachoka. Na kisi unaanza choka sana. Bwana wangu, mimi shavumilia sana kila siku vyo kuvuta wa sigara sikunywa pombe. Utaongoza hivyo sasa. Bwana tani panda fuki. Bwana kile nao sivuta ngu sigara sasa. Bwana wangu, ipo vile. Tunapendana mimi na sasa. Hakuna kupendana vile. Sasa yote maezi meze nani msimu yako yuko naingia. Mimi na wewe tuko kukitanda tu unasikia mapele baba bandi wote. Mama mpele mwanake nakwambia pokea simu wapi. Na kwamba ni mbele kwa mbali ndio analia. Bambali. Na mbona kutoza tu barjene kila siku. Bandu gako wote weko hapa hapa ni nini kwani mbona mbona. Yaani kule mbali ndio kwenye natenda waone. Ah, bwana mimi shavumilia tena mimi nachoka, mimi nachoka. Na kesho sasa vumilia upendi tena kunyumba. Siwezi vumilia. Sitaweza, sitaweza. Juu hii ma SMS kila saa na wote kani hizi. Bwana wangu hapo unasema vile kila siku kukua kunywa pombe, unatongoza mwanamke lakini mimi si. Ona yangu pombe niko apata marafiki wangapi? Wangapi wako nyote? Ona nao. Ile nyoko hakuna pa biko kutoka mpombe. Ah, bwana wangu mimi siwezi kuitikia. Mimi nachoka sika tabia ya kusema. Mpombe niliyoana na nampongo. Mpombe nilikia kuyoana na nikayoana na huyu mwingine ndo nani? Huu patro hapa uvira, uvele abi. De crossim. Simu, simu. Tabilibi ni motenda vino. Uko nona wei, wese anza nivala, petu nanza nivala. Pokea sasa. Mbwala munga pokea chunga kwa. Mee, sija ula. Nzoma nye ngale veni. Opa, nisema jua pombe. Mbwala, mkono anza kunya pombe sai. Mbwala na weba likuita. Waba kukuita. Angalia nimero wanangu ni bandugu yangu. Bandugu yako venye meshi wako. Pole nange yomo londana ni mwenye nyumba. Hebu ni mimi niko nakwambia kuna venye uko atafuta mwenye nyumba. Wanangu mimi nakuwa conseil class kuju ya pombe utakia kufambia wanangu tu anapenda pombe. Hapa mimi walo uta wewe ndio utakia weza. Pombe niko nakwambia pombe ni sha pata. Hii kazi yenyewe niko atumika hapa ya kusomba mchanga. Nilipatia mpombe. Mpombe wanangu ai maisha mimi nachoka kweli. Mimi sipenda tena maisha wanangu. Ona sina Aisha. Juu yako. Wewe unaisha Ona cha ye. Futa kesha au kuni. Chikwa mele yake. Hata kama nakula mwanangu ndio sina hata furando yangu kila siku nifanyizia fanyizia vya. Eh bwana mimi nasema hivi hii pombe hebu ongeza vitamini. Aoni iko bwana bwana itengeneza nani auza karaba. Hebu tengeneza na ndiki. Mandizi. Bwana ongale si barantika. Hapo kitu ni pombe itakorusha mama hapo. Hapo wenye banandika kani wenye mwe bwana mke mnaenda ongea nao kule kwa hivi. Hapo bwana kama tendele mimi nachoka sipenda tema. Kwa kulia sikwenda kuemelea hapo kunyumba. Sikwa kina kuemelea. Rafiki. Sasa kelele za nini mbona? Kelele za nini ninaongelea uzuri? Sasa mbona anagombana? Mimi nitashindwa wewe vinakuhusu nini ulikokuwa pita? Bwana msumsikilize. Sawa mama alikuwa anapita. Sasa kelele za nini mbona anavurugana? Eh bwana ni bibi yangu Esa nisumbuu. Esa nisumbuu mpaka mimi ni Mungu ndio mama iko aluma kiti. Bongo mama sikudangani. Bwana usijui kama maisha yanamuongekea nini. Kila siku pia kutongoza bafia wapi? Mimi kutongoza ni sawa. Ni apombe kila sina wema SMS. Ama kutumia SMS ama kuiti. Bomo wote wa busuku. Samani, samani. Ni mwanamke anampigia nini huyo? Eh bwana letea kwanza mgeni kiti. Wewe ndio ushakaribishana hii asubuhi na tatuti bonja. Tuai. Hivyo hivyo tu. Kumtume kitu nakuta yeye anaanza katala. Possible leo si tangu ita hiyo. Aiko. Sasa ungwa, ungwa. Asira isaidi. Asira isaidi. Sasa kiweka asira atauwa mtu haraka. Manake ano asira ningeni mbona atakajua aiko nasikia umeni anze kasirini. Nashukuru mama kwa kitu. Hata kama alikuwa anapita samani amekaa tu. Ika. Oi. Basi yana 11 nile kuona tatizo wewe. Sasa baba. Angalia mtaa yote hapa anaweka fujo. Hata vurugana na mke wako. Kosa nini? Huyu bibi yangu mimi sitakudanganya. Ewa ne, mimi niko namtafutia mpaka kila mtu yuko asema unaona hicho ronda mweno karichana tafuta kwa mumoni. Lakini penye biko vinanishangaza ni ma SMS kila saa panamutumia. Anu atotendela vino panapiga simu. Bwana umaki yangu tunaona ni amaje kujitia. Sasa mama samani. Mimi niko na ngine. Ndani mbaya kwake sana. Baba wangu.
Anaweza kamwemelea hata nyama kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Anamuzia nguo kila kitu anampeleka kwa gari. Anakosaka nini? Nyamaza mimi ndio iko naongea. Amekula pilipili. Sasa anaweza kafanya hata vitu vizuri kwake. Bila angalia hasira amemjia. Ukija kuchunguza nini? Hakuna maelewano. Kumbuka mwanaume ni kichwa. Unasikia? Mimi niko nakwambia hii. De process yako umeona? Oviwa. Ma, ugonjwa endelea, ataleta mpanga, kata kiyo, tutazika. Hey!